Wakati watu waingia haraka, waingia haraka tafadhali. Azimio, Azimio, nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Haya haya, hao wengine waingie, hao waingie hapa mbele. Leta hawa hapa mbele. Leta hawa mbele. Leta hawa mbele. Leta hawa mbele. Paka huko mwisho, paka huko mwisho. Wale wale watu wa makamera kuja mbele kidogo. Toka upande hiyo. Hapo, alafu unaenda hapa. Njia ya kwenda. Baba, kuna watu hapa walikuwa hapa last week. Na hii miti ilikuwa empty. Sasa leo ndio utakonfirma kwamba hapa ni Huda ama ni Azimio. Na ukienda huko Nairobi, pana angalia maana hapa ndio huko watu wake. Lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Na hapa nituruka na isi. Safari hii tunataka tuone kura itatoka wapi. Tuna isi ama turuka na isi. Haya, ninaomba tu hivi. Ninaomba hivi. Ninaomba hivi kwa sababu watu ni wengi na waimbaji wote wataingia mahali hapa. Naomba tu hivi. Wale wako Tarama yao iko ni yeye yong. Kuwada wala kwa nika ni yeye yong. Uaite na kwa nika ni yeye yong. Hata yao kiti ni yeye yong. Hapana. Kila kada wala kwa ni. Oje tu wajipange tu wakae. Ndiyo nasema? Eh. Ndiyo nataka hivyo, once. Hey, kila mtu aimbe, tayari wake wewe ilokoni kaina hiyo. Tayari wake wewe ilokoni. Tayari wake tanda anglo kaina hiyo. Hey, pata malata Raila. Hey, malata. Ye o ye. Kipe yo pata malata Raila. Hey, malata. Hey, ye o ye. Kipe yo pata malata Munyezia. Hey, malata. Hey, ye o ye. Tangi pe yo ga pata malata Jeremia, hey malata, yeah oh yeah. Tangi pe yo ga pata malata, tangi pe yo, hey malata. Pata malata, yo ga pata malata Raila, hey malata. Yeah pata malata, yo ga pata malata, tangi pe yo, hey malata. Pata malata zukula, hey malata, hey yeah oh yeah.
Yagabata malata Susan, hey malata, hey yeah oh yeah. Ibe yagabata malata Lea, hey malata, yeah oh yeah. Bata malata Mukizia, hey malata, hey yeah oh yeah. Tangi be yagabata malata, tangi be yago, hey malata. Tangi pe yoga pata malata ngi koro eya malata ye oye tangi pe yoga pata malata nawi eya malata ye oye tamalata ngi pe yo pata malata raila eya malata ye oye pata malata ngi pe yogo eya malata ye oye. Hello, Azimio, Azimio, Azimio. Wangapi wanakaribisha president wetu tukona hizi? Wangapi? Wangapi? Haya.